Habari. Nzuri. Mimi Mark. Pole, mimi Kiswahili kidogo. Ni kweli. Mimi jina naitwa Shiru Isa Kitumbo. Mimi ni mkazi wa eneo hili la Tandale. Kwa kweli hali ya mto wetu inatisha kwa sababu mto huu mwanzo ulikuwa ni bwawa. Kwa baada ya bwawa watu wakawa wanamwaga takataka zao hapa ili kupata sehemu ya kujenga. Kwa sasa hivi unaoona hapa, mto umefukuliwa, lakini pamoja na kufukuliwa bado matakataka yanaonekana mengi na yanazidi kujaa. Sijui tatizo hili linatokana na nini zaidi, manake kama kusafishwa mto ushasafishwa, lakini takataka bado zinaonekana bado ziko nyingi. Asante sana. Asante.